Ne kamera irio bokage ni maofitha a forithi magitafania Birigiceni ciao, na iriteithagiriria hari kuoya mbica kuma iguru, cia kuria Endia na guri a njohi na ndawa cia kurebia mehithite. Commissioner wa gicigo gia gatagati Wilfred Nyagwanga akiare hede ya Birigiceni ya kurutura Endia achang'aro-ini rwa Chania, augite kuma mambiriria kuhuthira utaramu uyu, ni monete umithio wagu amu kahinda-ini ga kiumia kimwe, ni mahotete kuhithukiria cienderio kenda cia chang'a, na andu makiria maigana rimwe aria marakuruhanio na biacara ino magaikio ngono. All security committees, watu ya ngao security police, to ensure manana ya pombe kupigwa katika jani ya liver imekwisha. Na saa hii, ile mahali watu walikuwa napiga pombe katika area ni karibu sehemu 9 zote zimeclose. Hakuna pombe itarudi kwa hii mtu. Oho augite rwero achani ya rukoreto na agumone ni ya rugi wa njohi shigana ni kuria duma koreto maki hitha huguru inisha rwero na kuruga ohamwe na kuedia njohi ishi na ruma agotigira ni mahofaniria na kunina kaima na fiashara enoro iniruru kuma muranga ginya ya Kiambu. Manana ya drugs na pombe tumeweka maofisa wetu wako kila mahali kuhakikisha kwamba tatio biashara imefungwa na itakuwa siku ya mwisho kuona. Mrugamiriri wa ruhongero na kada Victor Okioma augite njohi ngananie na ndawa cia kurebia niguo thina munene uri ukoretwo githinia andu ethi aingi na kuhitukira mutambo uyu ni magutigirira ni mahurana na aria maratafania biashara kuma minitiganite ya bururi. Tumesema kwamba pombe na madawa haya ndio adui mkubwa wa the transformation agenda ya the Big Four. Kwa hivyo tunataka tusaidiane ili tuweke mazingira bora tuangamize madawa na pamoja na pombe haramu ambayo inaharibu watu wetu ili tuweze kuchangia katika agenda ya serikali. Aikariare mekinyeti ya hede ya Birigiceni ishi ni makumete mutabo umweru uri aforithi mayoketie makiuga ni monete gura ni kumariria wabiririe amu unyu wa njohi ni uthiete na gikiro kinene. Zamani hapa Makwa kumejulikana na vijana wakiwa wanazikwa. Actually tulikuwa tunazika wiki moja, tulikuwa tunazika vijana watatu wawili, lakini for now hatuna any information ati kuna mtu ambaye amekufa juu ya pombe. Hadu ni Hainoro TV, jitago Kate, Mudoni.